If you think your home is far, look at the situation. Yeah? Now you have to cross the other side using this boat going to the other side. So this, all these cars cannot cross the other side. So you're just going. Madunge samaki haya. Yeah, container. Hii baile kuniua hii. Hizi viazi potato. Hello. Tuko Kenya, tuko Kenya. Kenya ingine. Au sio? Kabisa. Sasa lazima uvae haya madude. Unaona? Safety. Inaitwa safety. Kuna bana. Namna hiyo. Au sio? Yeah. Hai, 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 hai. Gamba. Ndio napanda boti. Sawa, boa. Umeulizia gari huko? Kuna barabara.
Na hizi liri ndio wakati yu 97 nilisumbua sana pale. Hapo nilikaa wiki ile homa niliumwa na mbu, ile homa ilinishika hapa mshangu kinsu. Atafadhali korona. Anaconda. Kipande. Mali makubwa sana. Eh? Mali makubwa. Hapa kuna kazi. Unaelewa leo wote ni za moto. Kuna ni baada ya mali kwa 24 hours wakawa shamaliza. Nilipovunjika pale Mbogolo. Eh. Masaa 24 wakawa washamaliza. Sasa hiyo barabara kuanzia kule.
Chunga mgongo abiria, abiria huko. Chunga mgongo hapo. Mgongo abiria huko. Jacket tumeangusha. Naangusha jacket ile. Paka tambai tambai hivi. Natoke hapa. Oh,
Eh, kazi kazi. Kazi ni kazi. Yeah. Lamu. Lamu. Taarifa on YouTube. Eh? Taarifa on YouTube. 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 Yeah. Taa kabisa. Amachena na mzee. Maji. Eh, maji wapi? I put a money time. I'm going to sort. Zippy, Squibassi. Hey, Jamali, Jamali. You guapi? I'm going to go. You're going to get again? Send a name. To my little Kutosha.